Korona ni faragha kwa ajili ya Ramadhani. Anwani hii ni sehemu ya hutuba ya kwanza ya Ramadhani katika msikiti wa Makka iliyotolewa na fadhilatu Sheikh Ad-Doktor Saud Ash-Shuraim kama ifuatavyo. Fa'aru Allah min anfusikum jiddan wa ijtihadan fi shahrikum hadha. Basi muonesheni Allah katika nafsi zenu kujipinda na kujitahidi katika mwezi wenu huu. Wa idha kanat dawa'i al-ja'iha halat dun irtiyad al-masajid fa inna dhalik laysa bimu'afin ahadan an ibadati rabbih fi baytihi. Na ikiwa sababu za janga la maradhi zimepelekea kutokuhudhuria misikitini, hakika hilo sio sababu wala udhuru kwa yeyote kuacha kumwabudu Mola wake nyumbani kwake. Fa kama qil bi'sa al-qawm la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan kadhalikum yuqal bi'sa al-qawm la ya'rifuna Allah illa fi al-masajid. Kama ambavyo husemwa ni ubaya ulioje wa watu wasiomjua Mola wao isipokuwa katika Ramadhani, vivyo hivyo inasemwa ni ubaya ulioje wa watu wasiomtambua Mola wao isipokuwa misikitini. Fala ya'rifunahum fi buyutihim wala fi majalisihim wala qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Watu hawa hawamtambui Mola wao majumbani mwao wala katika vikao vyao wala katika hali ya kuwa wamesimama au wamekaa au wamelala. Fa innahu fi mithli hadhihi al-ja'iha yatabayyanu hirsu al-mar' ala al-ibadah fi baytihi min adamiha. Kwani hakika katika hali ya majanga kama haya inabainika pupa ya mtu juu ya ibada nyumbani kwake au kutokuwepo pupa hii. Fa inna an-nasa fi hadha ash-shahr ibana hadhihi al-ja'iha aktharu faragan wa awsa'u awqatan yumkinu an tusraf fi at-ta'a. Kwani hakika watu katika mwezi huu kutokana na janga hili wamekuwa na wakati mwingi zaidi usio na kazi ambao unaweza kutumika katika ibada. Bal innahum jami'an lam yamurra alayhim shahru ramadhana qat bimithli hadha at-tafarrug. Kwani hakika watu wote haujapatapo kuwapitia mwezi wa Ramadhani katu wenye faragha kama huu. Fallaha Allah fi istithmarihi fa innahu la hujjata li ahadin binshighal li'anna as-sawada al-a'zama fi al-buyut. Basi Allah Allah katika kuwekeza matunda, kwani hakuna hoja wala udhuru kwa yeyote wa kushughulishwa dhidi ya Ramadhani kwa sababu watu wengi wako majumbani. Wa innaha la fursatun ala tabaqin min dhahab faya khaybata man dhayya'aha. Na hakika hii ni fursa iliyoko katika sahani ya dhahabu, hasara iliyoje kwa atakayeipoteza. Wa innahu la yanbaghi lana an naqul qad halla bina ma yashghaluna an shahrina al-mubarak bal al-haqqu an naqul qad halla bina ma yufarriguna lah. Na kwa hakika haitakikani kwetu kusema tumepatwa na jambo linalotushughulisha dhidi ya mwezi wetu mtukufu, bali ni haki yetu tuseme tumepatwa na jambo linalotupa faragha zaidi ya kukaa na Ramadhani. Imetafsiriwa na Iman Media. Elimu bila mipaka.